The other problem we are facing with government, national government and treasury, is getting money late. We have received money, for example, even members now, I'm sure you have gone to recess. I don't know where the clerk got money and the speaker. Because the money has been sitting in central bank. But the person who is delaying us to even assess our money is the control of budget. So we got 1.9 billion for, we got 1.9 billion to pay for our strategic projects, water from World Bank and the rest. We have another billion which hit the account already 5 weeks ago. To date, we cannot remove it. That's why the assembly is still waiting for their development funds. They have already passed the county assembly 183 million for the project. I think part of it is the offices. We cannot assess the funds. So hata waheshimiwa pia mtangoja ngoja tu, we have no choice pana tupate paka we clear. The other problem, and we must all be alive to it, and I will be asking you sometimes to work in the night, is that it's become a trend of government to give us money 1 week before the year closes. So if we don't plan ourselves properly, mtasikia tu akifa sana tuerudisha pesa. Kina hatuwezi kurudisha pesa hatuna. Hatuwezi tumia pesa, hatuwezi, kama pesa haziko, zikikuja siku mbili kabla tufunge bunge na mwaka, tutafanya nini? So we need to all make noise about it, because it's for the interest of us and Kilifi people, including ourselves. Sisi tuna nia safi ya kuhakikisha kwamba kinachotakikana kiweze kutendeka hapa Kilifi kwa manufaa ya mkazi wa Kilifi. Lakini shida ambayo tuko nayo ni bunge la kitaifa. Sijasema wabunge, bunge la kitaifa. Na si wabunge wa Kilifi tu. Mimi nalaumu bunge la kitaifa kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya tulikuwa tunasherehekea miaka 12 ya ugatuzi. Bunge la Seneti juzi walituonyesha miujiza kwamba wale ambao wako katika upande wa serikali, wale ambao wako katika upande wa upinzani wanaweza kuwa na sauti moja na kuhakikisha kwamba magatuzi yanapatiwa pesa ama fedha ambayo inatosha. Lakini matatizo ambayo tuko nayo, hata wakati nilipokuwa kule bungeni, bunge la kitaifa bwana gavana, nimegundua kwamba mbali na kwamba kuna wenzetu ambao waliwahi kuwa madiwani sasa wako kule bungeni, ingawaje kuna wenzetu ambao walikuwa wakifanya kazi na magatuzi sasa wako kule bunge la kitaifa, bado hawaamini ugatuzi. Na ndio sababu ikifika kule lazima hati wanyanyue zile pesa waregeshe chini. Sooner or later that bill, the finance bill that is coming to the Senate with regards to this budget, I want to make it very clear the position of the people of Kilifi, that we do not agree at all in the increase of finances in that bill. And therefore, ikifika ndani ya Senate, mimi nitapiga no to save watu wa Kilifi.